Epukana na wachungaji kama hawa wakora. Hallelujah kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tunaenda kupata somo letu. Tunaenda kuona kidomo yetu kwa kitabu cha Mathayo 7. Umekunira Mathayo mwanja. Mathayo 7 Biblia inasema. Mathayo mwanja Biblia ruau. Ombeni nanyi mtapewa. Rombeni nabu bukaewa. Tafuteni nanyi mtapata. Urieni nabu bukaewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ringaringeni nabu karuriwa. Hallelujah. Wanambaraka wale wote waombao. Ibadhari mibarabo onde baromba. Wanaheri wale wote waombao. Barabo onde baromba. Tunaweza simama na miguu yetu. Noro miamoro waku. Tukatoe sandaka. Tukarute sandaka sietu. Maana nimewaomba. Nontu kuburomba. Na Biblia imesema. Biblia ya watiri. Waombeni nanyi mtapata. Wabaro ombeni abukaewa. Nilikuja hapa kutafuta. Wira akuria. Na natafuta nina imani mtapata. Na ndi uriangete kasi mwana. Tusimameni na miguu yetu. Turomea maoro yetu. Yes. Hivyo umeona hapo ndivyo wachungaji wengi wanaona. Mtu anatoa tu verse 1 2 za Biblia kisha analeta habari za toa, simama na miguu yako, toa, toa, toa. Wao wako after sandaka, wao wako after utajiri, wao wako after pesa. They are not after this kingdom. Hawako katika ile hali ya kuleta watu katika ufalme wa Mungu, bali wako kwa faida zao. Epukana na wachungaji mikora. Tumikia Mungu, mtafute Mungu wako. Subscribe, like, share and comment.